yao ni nini? Siwapange hawa vijana? Ama namna gani? Wapange hawa vijana. Ukienda kwa mtandao saa hizi, saa hizi, katika ile mtandao ama digital space ya huyu bwana Mwadime, tuko na nafasi 1400 ya vijana kufanya kazi ngambo. Vijana 1000 ngapi? Bas, sasa kazi yangu nishafanya. Kila mtu afanye kazi yake jameni bwana. Ama namna gani? Tuko pamoja? Nyinyi mta Professor pia. Hiyo ni mzuri. Sasa tujipange. Nyinyi mtajipanga? Ndio vijana wapate ajira. Tunataka kupanga vijana wataenda export labor. Tunataka vijana ambao watafanya kazi katika hizi viwanda tunaanzisha. Tunataka vijana watafanya program katika program yetu ya housing. Tunataka vijana ambao watafanya program yetu ya digital jobs. Tumekubaliana na hawa heshimiwa vile vile ya kwamba sheria ya CDF tumebadilisha. Sasa CDF inaweza kujenga ICT hub. Na tumekubaliana kila ward ijengwe ICT hub. Huyu mheshimiwa akijenga ICT hub, mimi nitaleta computer. Mimi nitaleta walimu. Mimi nitaweka internet ili vijana hawa waweze kufanya kazi hapa Taita Taveta, kampuni ziko ngambo, walipwe na madola. Vijana mko hapa jameni? Sasa jameni, kila mtu afanye kazi yake. Si ndio? Kila mtu afanye kazi yake. Na wamama. Pale kwa ICT hub wamama pia muende mjipange. Kwani imesemekana mama hawezi kufinya kompyuta hiyo? Ama simuko tayari? Kabisa, kwanza wamama ndio wako mbele zaidi. So ndugu zangu, watu wataita Taveta. Mimi sitaki kusema kuzidi sana. Unajua leo